naitwa Patrick Msuzi Matasi. Mhm. Mzaliwa wa Kamega County. Mhm. Place inaitwa Malava, Kabras. Ehe. So mimi ni kijana wa nyumbani, mimi si kijana wa town. So amezaliwa huko huko na akalelewa huko akasoma huko pia. Alisoma shule ya msingi ya Nguvuli, shule ya upili ya Friends Secondary School under K. Ehe. Matasi, ulianza lini kucheza mpira? Mimi maisha yangu ya mpira ni safari ndefu yenye hata sifaini nieleze, sababu nikiwa high school nilikuwa nacheza volleyball, sikuwa nacheza mpira wa miguu. Tangia uanze kucheza football, kuna nafasi nyingine katika uwanja umewahi cheza kando na kuwa mlinda lango? Mimi kwa tena striker, lakini sasa si kwa timu zile zetu za mtaa hizo ama tournament ndio mimi. Ukaanza kucheza volleyball, ukatoka pale ukaingia football, tukakuona katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Ulijikutaje pale katika national team? Unajua, ukiangalia safari yangu ya mpira, ni safari sababu kutokea mwaka 2011 nimekuwa nikiitwa timu ya taifa. Naam. Lakini sikuwa napata ile nafasi ya kucheza mpira kwenye kama nimevalia nguo ya taifa. So nilikuwa naitwa kikosi kitanzi ya mwisho, mimi siko, niko nyumbani. Narudishwa nyumbani. So nilikuwa mchezaji ambaye nilikuwa najiangalia sababu siku give up until 2017 ndio nilipokuwa nikacheza timu ya taifa game yangu ya kwanza. Tulikuwa tunacheza friendly na Uganda. So hiyo friendly ndio ilikuwa ya kwanza, na sababu ya hard work kile ilifanya nikaanza kucheza national team. Unajua, achievement kubwa ni mimi naweza sema ni kupeleka nchi mzima AFCON, Africa Cup of Nations. Yeah, sababu kuna wachezaji wengi sana wanatamani kucheza Africa Cup of Nations lakini hawapati nafasi. Naam. Lakini mimi nilicheza, nikapeleka country mpaka Africa Cup of Nations. Naam. Na nikacheza hizo qualifiers. So nasema hiyo inaweza kuwa a big achievement kwangu, but kama ni trophies zawadi, yaani awards za ile awards za trophy. Hiyo ni ile FKF, ile nilikuwa mchezaji bora. Naam, kabisa. Tukiwa papo hapo kwa Sekafa, Matasi, tunataka kujua wakati ule mkacheza ukaweza kushika penati ile ya Mane, mchezaji mkubwa sana tajika, timu nyingi zilijitokeza kubwa saa zikitafuta huduma zako, lakini tulitarajia kwamba pengine utachukua hiyo nafasi kwenda katika timu zingine tajika, lakini au kufanya vile, pengine ni kwa nini? Ile wakati tukienda AFCON, nilikuwa St. George ya Tokyo. Naam. Na after hiyo Africa Cup of Nations nilikuwa na mkataba ambao ulikuwa kumbekukisha mwaka mmoja. So St. George wakakataa kuniwachilia, lakini nilikuwa na timu kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinanitaka. Ilikuwa nienda South Africa, ilikuwa nienda Congo, TP Mazembe. Ilikuwa nienda hata Simba. Lakini St. George wakasema hapana, bado niko na contract. So wanataka niendelee kuwafanyia kazi. So hiyo ndio sababu. So niliambia hizo timu zilikuwa zinanitaka, nikamwambia ongea na St. George, lakini St. George wakikata. Wachezaji wengi wa mpira wamepata tatizo kubwa ama challenge nyingi ambazo wanapitia. Ile kubwa sasa ni ya kukosa fedha, unapata hawapewi ufadhili wa kutosha. Pengine limetokea kwako ama upo tu sawa? Ilitokea wakati fulani nikiwa hata nikiwa St. George, nikiwa Posta, ilitokea. Lakini nilijua vile mwenyewe nilikuwa naishi, so haikuwa mbaya sana sababu nilikuwa nishajipanga. Kwa sasa, Matasi, ushauri wako kwa vijana chipukizi pale nje ambao wanatazama ile mechi ambayo unacheza na wanapenda mchezo wako na wangependa pia kuwa hapo ulipo, unaweza washauri nini? Unajua, vijana wa siku hizi shida ni moja, wanataka waamke leo wabarikiwe kesho. Ambapo hiyo haiwezi fanyika. Unajua, mtoto lazima azaliwe, atambae, asimamie kwa vitu vya tendo. Naam. Yeah, so huwezi toka tu kwa kuzaliwa leo na kutembea kesho. So mimi kitu naweza hao vijana wenye wanakuja kwa mpira sana sana youth, wasingojee tu mazoezi ya coach. Ile kitu yenye unafanya extra inakufanya unakuwa better player. So mimi naweza add kitu moja. Extra ufanye extra, then ukuwe determined nini wanataka. Alafu discipline ikuwe mbele, then wakiongeza tu maombi ni hivyo. So that
hata kama haitafunguka leo itafunguka kesho, na uwezi jua ni lini. Unaweza taka give up leo lakini kesho nayo ifunguke. Okay. So mimi naweza kuambia hata ikuwe ngumu aje, zidi kuendelea kujaribu kila wakati, jaribu kila wakati, jaribu kila wakati. Until itafunguka. So ukitaka give up leo, kesho inafunguka. So kitu ya maana tu ni discipline, nini unafanya. And then ukiangalia saa hii kijana wengi wameingia kwenye madawa za kulevya nini. So hizo vitu hazi saidia mchezaji. Lakini lazima ukuwe na discipline, ukule vizuri, urest, ufanye zoezi extra, utapata tu unaendelea kuimprove. Okay. Na pengine Matasi, apart from KPL na kuchezea St. George, uko Uingereza, wewe ni shabiki wa timu gani? Ah, mimi shabiki wa Manchester United. Nitarajia aseme Chelsea lakini ni sawa. Jamani machine. Okay, asante sana. Tukushukuru sana Matasi kwa kuwa nasi katika kitengo chetu cha safari yangu. Nashukuru.